Musalia Mudavadi amewataka wakazi pamoja na viongozi kutoka pwani ya Kenya kuunga mkono azma yake ya kuwania urais mwaka 2022. Mudavadi ambaye yupo kwenye ziara yake eneo la pwani alikutana na wawakilishi kutoka jamii ya Kiislamu huku akiwaahidi kusuluhisha mzozo wa swala la ardhi kupitia utoaji hatimiliki pamoja na swala la ajira kwenye bandari za Mombasa na Lamu. Mudavadi amezidi kuikosoa Wizara ya Fedha na mamlaka ya utozaji ushuru nchini KRA, akisema kuwa bajeti iliyosomwa na waziri wa fedha Ukur Yatani itazidi kumlimbikizia mtozo wa ushuru mzigo mzito. Kenda msote kwa pamoja meza mbili upande huu wa leo. Musalia akiwa rais yuko na team, mimi ndio naweza kuwa speaker na nitanyorosha watu, lakini kwa sasa naambia Musalia, kwa sababu mimi ni kama natoka karibu sana na wewe, sasa mimi tubadilishe mwenendo kidogo. Mimi ningependa kuwaomba nyinyi Waislamu na nyinyi jamii ya Coast, muweke hao watu kwenye ratili, muweke yale mazuri ya Raila muweke hapa na mabaya yake muweke hapa. Mtaona kwamba mabaya inaweza anguka haraka iende hivi. Muweke pia yule William Ruto mazuri yake, kwa sababu sio mtu mbaya kabisa. Sisi tuna matumaini kwamba uchaguzi ujao unaweza kuleta sura mpya katika nchi yetu, na tutakuwa macho kuhakikisha kwamba tunapata viongozi ambao watatusaidia kupeleka mbele gurudumu la Waislamu, gurudumu la nchi wa Kenya, na Kenya yetu iweze kusonga mbele. Bajeti yenyewe ni ya 3.6 trillion, alafu zile pesa serikali yatarajia kukusanya ni 1.7 trillion. Kwa hivyo kuna deficit ya 1.9 trillion ambayo watakopesha na tutakao kulipa ni sisi. Treasury inatuelekeza kwa madeni, madeni, madeni. Na madeni ya kiziti, ushuru unazidi. Kwa sababu hakuna pahali pengine serikali itapata pesa, inatafuta ushuru. Lakini hatutaki KRA tufukuze mjini.